ni Patrick Moto. Hapa ni Liblekta, Kamulu, ambapo driver alikuwa akiendesha mbazi ya shule, lakini ilikuwa na watoto. Na vile amefika hapa, driver mwenyewe alikuwa mlevi, hakuwa soba. Mbazi amerudia ikaanguka chini na ametoroka. Mwenye anaendesha gari ya public hapa ikunywa pombe, anapaa kuendesha hiyo gari akiwa soba, sababu akiendesha akiwa mlevi lazima atalete hatari maishani mwa raia, achukuliwe watu wakali na afungwe. Watoto wetu wangekuwa hapa saa hii tungekuwa tunahesabu wale wameumia na wengine hata labda wangekufa, sababu huyu amelewa kabisa. Wenye wanapewa magari ya shule wanapaa kuwa soba saa hilo wanaendesha magari. Hakuna mtu anatakiwa kuendesha gari ya shule akiwa amekunywa. Majina ni Haron, mimi ni mkaaji hapa Kamulu. Nikiwa nimesema kwa barabara hapa tu kando, nilikuwa nangojea gari niweze kuabiria kwenda upande wa Joska. Hii gari ya shule imenipita. Ikiwa nafikiri ilikuwa imepeleka watoto shuleni. So ikawa inarudishwa shuleni. Imepeleka watoto nyumbani, so inarudishwa shuleni. Ndani ya gari niliona watu wawili, nafikiri ni makanga na dereva. So dakika moja ikishakuwa imenipita, nikipindua shingo langu nyuma niangalie inaenda aje, niliona ikiwa inapinduka inaanguka. So tumekimbia pale kusaidia angalau isiwe pengine inaumiza, ila tukufika tunapata sijika dereva ni mshtuka amekuwa naye ama inakuwa namna gani, nisikia kama anastama. So siwezi ni clarify kwa ni mlevi ama kulikuwa namna gani, lakini ndio tumeona pengine dereva sasa ni mlevi ama pengine ni mshtuko pengine. Hapo si mshtuko, ni vizuri ku examine dereva, iwe ni shule ama mtu yote anaenda na gari ya public, ni bora angalau, ama dereva yote tu barabarani ni vizuri kuwa soba. Manake hata mbali na kuendesha watoto peke yao, mtu mwingine yote barabarani pia kunawezekana ukaweza kuhatarisha maisha ya watu.